Angalia zile chakula mnakula mahali zinatengenezewa. Angalia uhakikishe ni pasafi. Leo nimejionea mambo. Inzi. Inzi wamejaa kwa machakula. Na mama anasema kwamba inzi zinaenda lunch hapo. Nimejaribu kuzifukuza zimekataa. Mwacha tujali wenzetu. Just watch this video ujionee, then you will choose what you consume and where you consume it from. Na kuna ule atasema zinaharibu hustle yake. Lakini tunajaribu kuwaelekeza. Tunatembea na public health officers, tunawaelekeza. Kwa sababu tukianza kushika, tutashika kila mmoja. Just watch this. Nikaambiwa huko ndani ukiingia mazingira iko hapo ni si mzuri. Na nimejionea angalia hawa. Sasa hawa kuna jambo mwa wote. Hao. Atufanye nini? Madam, tafadhali kama unatujali ile chakula tunakula kwa tumbo zetu. Hizi toa hapo uende ukatengenezee kwingine. Tafadhali. Totoma mtoto. Ngoja kwanza nisaidie maze kutengeneza utoe. Sasa angalia hapa ndio mtia. Angalia hapa kesi ofisa wa mazingira. Angalia hapa maade. Si amtani na watu. Hata nitaenda huko. Mkubwa. Mkubwa. Tengenezea mali tusawa. Mkubwa na mimi kani wewe. Yaani shetani unasaidia. Tunaenda kwa sababu sawa. Ndio. Habari leo bwana kiongozi. Hapo ni mzee. Sasa.